maundo mungu nguenda upunde se mothenyane wa umundi maundo ala nguenda utembe unga mitenesa utena dhina ona umwe ona edhia ama undu maa kwekikia tuikalite ibindani yila kila mothenya kana kuma mothenya kwa dhula ungi tunde na unena yulu ama undu maa andukua na andukutanisya na tuke kalo ibinda ya andukukula nasya analea kuma alaniki tuke kala ibinda ya ukula nasya unduzu ikeza kwekika anakili ilieva analea utumu waniki mwithiki isa mwondoa suwa mbe meikuwa nunduwa kindu kita wabuya mwithanyani wa umu mdini ndo kubundesia ati it is okay kwithuwa wika lika situation isuwe maunduwa langu hithia yungine na matene kwa tenia na unduwa mbe nenda uwetakana kwa kuhithia umbithu kisye na niwezika na wai mutuwa noni na babi kawa nduwa uma it is okay to divorce na ni wate unduwa kuhithia umbu na mbili ya na uweta aingi mekuia mito anoni maikia. Na mundu siwa soo kutuka mbiya ukula ni ae. Aya, halile kumala niki. Mbana tunona ino onesa kanisani. Mbana tunona yuka ikundini onesa. Mbana tunona aituneni onesa. Mbana siadhini anatana o utana. Mbana onaneki angu onesa. Na kilingisini uyese iwe aya. Ganyani weyo waye. Muka mbiya ukula ni ae. Mbana tunai na keyo katika kwaye. Mbona wachi mwatu na aina kinu wakwanza unatongo si ushirika. Mbona isoto aina kimu ukilieni. Ni chao kithiwe ukewa aya. Owewe ni mwome. Yu alangi mewe wakunu ndo wakuithia mena that fear. Yando makasi yana. So tunini ndo bunde siya ati it is okay to divorce. Nundu onatuambia kutubwa maunduma kikanisa ana chao. Tui wanga inu menete chao divorce. Lakini wewa nutu haiwa nu menete anduwa suwa lama divorce ya. Nga ya menele, ikitendo kiicha kutanisi ya, lakini anu lama mino tanisi ya, asunde dhia ama menete, ndi zika nani mokuwa de point ya. Kwa so, umu mdini anda kwa siya hii, kayiki ndu kithoku na kuwe umbi dhukise wa umie mutuwa noni. Nundu wa kwethi hapa, yimu ndu wisi magumu, ala wa abitila katika mutuwa nosu. Ona ba yimu ndu wisi medho hii, ala wa aia utuko muima piloni. Uingangana nango, ifamili suni ikaungama. Payimo ndo wisi makovi ala wakunwa. Payimo ndo wisi ngundi ala walumwa by the way. Ona payimo ndo wisi mautuko ala utalalia. Nyondo wangu sanesio siyaku na mondo wako. Kuka ubikia wabi kama ndo wako kumala. So ni ongu asia, it is okay to divorce. It is okay kumaluka. Kariga mtu anosu, ula uteo kunenga ya mogwa. Na isuni pointi ya mbe nguenda, ema nyikana. Na kila mundu wambe, aimikia. Kariga mtu wake. Panduwa kuiwe anganya akuiye, nganya ekie, ikala wisi na tembea, iba kaema uto watendea. Tembea umilite mwe waku, onelani wumie kwa mtumia, nunduwa kuiwe hapa, jimu ndu wisi, ona umume the yellow wire, webau, nanyo ndikuwa nkareja andu maumale, lakini nunduwa kakale kumbaka wisa kwe kata, uweso wakuiwe, ndikuwa na mundu wakwara kasaidi, kama umale, haiti mazi hizi andu matanisi ya pana, ni mundu mwini nengeta kwa na mitwaano ndaya muno. But nduke kale mbaka over kuye nundu wale. Na so it is okay to divorce. Na nduke wewe ya onawa kuenda kanisani. Na kwa mapasa alamu mbithu kizilo kona mundu oka. Onana umia kwa mume. Mundu sudu kaleo mwenenga mwanya wa kweka undu katika kanisa. In the name of unu na umia kwa mume. Uni mkomanzi. Yuni ndena unena na mapasa. Alamu imitambo ni Athiani FM. Alamu mbithu kizi. Anduwa sumo kwa kanisani nundu. Uwa kuhithi watu idhuku mangai na matubi ni kuhu yetu ni tuka hiviwa. Mundo sumo ni angewe ya adho kume. Nika na ewe onakeno kuthuma kumangai wake. Kuone ya naku. Kana kutika andui no shirika. Kana tutuangwa seka nisani simply because andui mutuai. Nini ona my little review kindu kiu. Jameni mapasa alamu imitambo ni Athiani. Uma undio kui mundo hithi haena wendi muno mwingi wa usavu ngai. But nunduwa the fact that mundo zuwa endato wanarusi. Kana ni umio kwa mume na oka onga meanga. Ayoka la mundo zu. Aina ni awu ya wato ongoezi ya kwa ya kewa. Ni wana ni umudhugu kwa lika ila yende na kuya na. Mundo zuna ni wama anya wa shirika. Baka adrika ni ngeleka ni mdugu ni umio kwa mume. Jameni tusikuwa hivo. Tuambi yo review mundo wasu ombola mbola. Mundo zu kamu anatungi ya inga imubia uki onga mite kui mwea sa kuiwa okay isa ndukone so it is okay to divorce nono nazi ya paimu ndowisi medhi yala waya paimu ndowisi maumu ala unabitila bau paimu ndowisi ona mautuku ala wakoma uite uisise nangu nukatungi angani siyemo siyosua kubaimela well and good so that is point number one
pointi ya keli na ilande kwenda okai blame we ongwetie wenda we mutumia kana we kibeti mundu wa kutu ikani wa umalo kanza nizi ntini wa kile mkita kitindo chathi ni chwede wa monote kunikila misi na niyo wigu atina siungi kitindo ni ya utungi anisa misi mundu huma niwe na mumu mundu wikie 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 so ni batu wanya kana akethia mundu logo tuwaite kano utuwaite au umalo kanza nendo kukithisi ya kiwiyo ni kita umundu kitindo ni chathi ni ati there is nothing wrong with you. Mundu wa kukwithia umalu kanzo na waza kuye kwithia eo na itomo. Na waza kuye kwithia atekwa niwa. Na waza kuye kwithia ayena kwitho na mituo o esu. So mduka alati kuye naenda na wambie kukule maukule mai. Na mbona anatoka, na mbona anaenda. It is okay. Ni wawa amuye maundua. So mduka ambie kukule andu makazi ata. Andu makao na ata. Ni wale kelele kiko. Andu makao na ata. Ni wata, you know, uta uteka alinesa. Andu makasi ata. Maka, Mwende ni ndo manyesi ati. There is nothing wrong with you. Kwenda mundu wakuwa enanza, azuni mazina make by the way. Iyo ni mashida yake. Eh? Na ni wana siya, ona mundu wakuko na makosa na, dena kitumi ona kimo by the way chakuma aluka. Undula wale takuika na mwekala nige nzi, muku nikile vina wiba. Nikala wile ni mwasioke. Lakini mundu kuma aluka in the name of, ni umaluka nundu ndambika, ni umaluka nundu ndambika. Woyu wati waba undu kambise kukulia na indi ya niki. Wachana na hizo maswali. Ndwe failure. Ni wawa amuye. Okulea kuya ni wa na aindanza. Kukwa kuwe wati wa. Onawena ziona ziona ata. Nduka leo punato. Kano leo ya. Kano leo kupa kama uta. Kana umaluka wiki. Aniti makula na iwe yukule. Yola neki aneza na niwa andele. There is nothing wrong with you. Na yesu ni umeseji langu wanda ubiti mudanyani wa. Omundi. Vakiti ndo ni chadhi. Ni pundi ambe nasi ati. Payundo ona umumu dhuku naku elanu watanisi na mundu wako. It is more better kumaluka wiki nyeche kwe ukesa kumalua. We sandukuni na namba ili nawetaka na ni. I mean payiki ndu kidhuku naku edhia mundu la muatuani na keno wale kile nambi ya kumalanga kuhunza tindoni tuanza. Telemani tuanza. There is nothing wrong with you. Wachana tuna yeye eka undu kuiwa ayasa. I mean ayie nara mwewake wa imotaria. Kila kingini watanya kana. Kethia waku ye ibinda ya samu. No. Inene mundu baane wigu ya mundu. Ayiku ya katika kitindo. Kitindo cha adhiye ni katika. Siugi kitindo ni. Mundu iku ya mundu wa watu ibaani. Itiba ndu ba miaka ana undu monana. Ndiyo na ana dalili. Ino atawino ndu ungenza. Nindu kuya ati. Ona hedha miaka ni adhile. Kumi bado no muati ati ya ni. There is nothing wrong with you. Ayiku ya mutaisa kwiki ya rusi. Kana mutaisa kosa na. Muke kalanya. Huwemba ukethia onangaya nena unena. Onzea nisiyaki aguonia mundu. Angikano kele ayona mundu labda mweza ukwata na muka sumbwa. Na so hii process hida inda asa nda asa. Mbaka mweza ukola. There is nothing wrong with you. Kwikale bindani yuyo. Ndea kusoma na. Onena misho muko wikawa nduwa muta nisina kuya. Mwendo kethangaya nena ukommunicate kusula. Delay siyo. Ndega na kwikusia kuko. Nde so. There is nothing like with you. Nduka mbiye kukulia. Hai na mbona ndenda alu tuana. Karako withi ena bandu bangi banza. Mbone binda ini ingi bitamu. No. Indi. Ndete langu enda kutole ni ati. There is nothing wrong with you. Mundo ulo kwa ilite. Mundo ula. Ukona value yaku. Akeso kuka itina. Na kiwene chomu mbene ndone nga ningeleka niyo. La soda. Uno wa. Wana oto inya. Nione kasuba kaka 500 ml. Na message ni ndai ibike kila mundu wondo mitukisi. Tumini ya point ino ya mundu la ukwailite. Ibi nda ya vika. Imagine mukosa na mwika amina mitano. Mutaneza kuibanya. Nenda utume ngele kani waka subaka haka soda ya. Eh? Isubaki icha soda cha 500 ml. Nyeju ilo bibala ni huwendo kethia na mbisi ya kudhoa. Nitona udhoa silingi miongo mwanza. Na pepa ando nivi katika petrol station. Pandoba nga di nga doa the same kisuba, the same size, nga doa silingi mana ele. Na beo bangi utona odi, o the same size. Na mizi langu nene, uka dibe uka doa silingi ona mana aretu. Ndukani wala wii kisuba kiucha 500 ml cha soda, ona no doa silingi miongo mwanza. Nye, tina mwisho na ajita si miongo etano, lakini si chabandi joka basi silingi miongo mwanza ni bau. Na peba ndoto ono diyo kata wa silingi ya na imanoka na nina otherwise no though you know kwa hitha you environment ila walika
kizo wangi uge kwa tigana na silingi miongo moza lakini the same size same kindu kinzi ni peba ndoto no vi uga thia ni silingi mana ada tukua kubi price it change ya kulingana na the place pala wadhi tono vika tika mada tukua stage ino kathani miongo tano uwa vika tika nduka ya bonzi kwenye uga thani silingi miongo moza uga thipa angi uga thani silingi mana tano so it price isu ya kizo wangi ucha 500 ml cha soda ki change kulingana na the place. What do I mean? Okay, there are women who are too valuable. It is okay to move. No, so you can sense ya the place. Nigga, now we know about. Do you get a neighbor? Do you get a kwame bandu? Bamwe, pandu okui wa mundo sunde kuona value yaku. Pandu okui wa ute kuendeka. Pandu kuona baba ano tuile lakini apana. No sense ya mundo osu. No sense bandu obau. Uwa diba andu bangi wala ovalu wa mo. Izika na pointi sui home. Saa kumi na wana atika miungwa tano na ili maundumaa vata muno ala wali tomeki ya akilini. Ini ziwewa ui kule yu ni thika niti kila mundu wanza nzia hizi ona ni nzio kikuitu aine wendo. Wikali ito ui kule yu ni sioka. Napa yu mundu teresa tabia siya mundu. There is nothing wrong with you. Isuni yo message ngwa ndo mbitia. Kiwiyo nikita, umombi, kilungu nikita, kitindo cha avieni. Pa hiki ndu kithoku naku. Tembea kwanza ungala lite. Nundu wa kuitho na umaliyeba uwe muima. Tembea ungala lite. Nundu wa kuitho wa ibindani yuyo, mbe utani, sina mundu kona, mungu waza kwekalania. Lakini mundu su aima kona value ya. Kutembea ungala lite, ute kwenda umanya makasi ya ata. Nundu wa kila wisi ni peace of mind. Nijuki nukila important. Maisha ni kuwa suni maundu watatu alangwe na wikala umekite akili ni kwa kuwe nini sini nena na ndo misi ya ndi na utanena wa wina wiki umwe mundu zuwa ndo wa uneni ya kitete kuthatia labda undu wa kuzuku la siya ukabika basi uki kitindo ni ndi tu utatue kana uyoba uyu wana wabikide mwisho asia ita agazia ata wina oda bandu na wisani wani chau kivuku naku. No, we must see when you go away. Kill na va nendo kuya. There is nothing wrong with you. Hello, mundo siya ke ondo kuya. Ayenda, ibinda ya bika misho. Inda ke kala nzina muine na bora tinda kakuete. Wonyongwa ze wana iba zindi kana it is okay to move. Na niona mbina point ya mbe ya kwa siya. It is okay to divorce. It is okay. Peka ba kusioka. We muima kuiwe sioka. We sandukuni. Maunduma vata. Ninena unumbra kuila ninoni ebindane. Ye muini ungitu na weta ba. One thewe emuku na nzege siya tembea. Piu siya kana inaye kusua kukosa na mume. Ino nando wengi maukuli ya hii. Na anaye miyo weta niki angi makakulia na aumala adhiba lakimu inyusu ya ni eina ando makavalu kanzima yete maivoya kano ando maikulia ye na ay miye kuweta niki angi makasa na kanisa weza kuikata na kimu ndozunu waganisani ya nzini nzini please nukadatu kumia bau asini mwondo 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 m